nyumbani, tuko hapa EAGT Buzuruga. Mimi naitwa Bernard Charles Rugaila, ni mzee wa kanisa kiongozi. Tuko hapa kanisani leo, ni ibada njema ya iliyokuwa imesubiriwa na kila mshirika kwa ajili ya kutoa shukrani juu ya yale yote ambayo Mungu amemlinda. Sasa nimeona watu wamejitokeza kwa wingi sana na wameifurahia sana ibada, na imekuwa ni ibada ya baraka. Haijawahi tokea ibada nyingine kama hii ya leo. Watu wamekuja wengi na kila mmoja amehamasika kwa kuweza kumtolea Mungu sadaka ya dhabihu, kwa sababu amefundishwa mwezi mzima kabla ya tukio hilo, wakiwa wamejiandaa, wakajua kwamba kweli kumbe tulikuwa tunakosea, kuna namna ya kumtolea Mungu katika dhabihu. Sasa kumbe tulikuwa tunakula tu bila kujua kwamba hii ni kitu gani ambayo inatakiwa ifanyike. Lakini mtumishi wa Mungu mwinjilisti Pastor Simon Joseph Nambo amefundisha maombi ya mwezi mzima, somo lake lilikuwa linahusu dhabihu. Sasa amefanya kila kitu na watu wamemuelewa na wametambua kuna umuhimu wa kumtolea Mungu, na wametoa kwa wingi sana. Na pia tulikuwa tumepata wageni wametoka Nairobi, Bishop Matthew Monday akiwa na msafara wake, viongozi wa kanisa na wenyewe walikuja kututembelea pia kumjulia hali mama yetu, na wao wamekuwepo kanisani na mtumishi wa Mungu Monde amehubiri ujumbe mzuri kwamba unahusu kwamba rafiki wa baba yako usimwache. Sasa tumebarikiwa na neno hilo kwa ujumla, na sasa Pastor Simon anaendelea na kuombea watu wale waliokuja na dhabihu, anaombea mmoja baada ya mwingine. Mungu awabariki, tunawakaribisha sana. Karibuni katika ibada zinazoendelea katika kanisa letu EAGT Buzuruga. Niko hapa Buzuruga kwa mchungaji Simon hapa kanisani, na wote ambao mnanitazama, mimi ni mgeni na ni kanisa langu hapa nikiwa Tanzania. Kwa hiyo nawakaribisheni wageni wote ambao mnazunguka hili eneo hili, wanaye mahitaji ya kiroho, mahitaji yote ambayo Bwana anaweza kuwahudumia. Kanisa liko hapa, mchungaji anaitwa Simon ako hapa, aje. Na tunashukuru, mimi ni Bishop Dr. Monde kutoka Kenya, Nairobi. Mbarikiweni sana Watanzania, mmebarikiwa kuwa na kanisa kama hili hapa na kiongozi huyo na vijana wazuri kwa ajili ya Injili. Mungu awabariki sana.